Asante, tunaweza tuketi na shukuru. Familia ya mzee wetu hayati Daniel Authoritative Arap Moi, viongozi wa kidini, wananchi wenzangu, tuko hapa leo kumsindikiza mzee kwa safari yake ya mwisho. Wenzangu, mimi nimepata nafasi ya kusema yale ambaye nimesema kuhusu huyu mzee ambaye amelala hapa mbele yetu. Na sitaki niongeze zaidi ya yale ambaye tayari tulisema jana na yale ambaye tumesema hapo awali. Leo hii mimi niko hapa kuungana pamoja nanyi kusema tu kwa heri kwa mzee ambaye niliita baba, na mzee ambaye kutoka niwe kijana mdogo sana, na mzee wangu Mwenyezi Mungu akamchukua bado tukiwa vijana. Huyu mzee alisimama nasi, akatushika mkono mpaka tukafika pahali ambapo tumefika. Kwa hivyo nikisema ya kwamba niko hapa kusema kwa heri kwa baba, hiyo ni haki. Nimewahi kupata na kuona upendo wake ule watu wengi hapa wameongea. Nimewahi kupata mawaidha ambaye nimeatumia maisha yangu yote ya uzima. Nimeweza kusoma siasa kutoka kwa profesa mwalimu namba mmoja wa siasa za taifa hile tula Kenya. Na pia nimewahi kupata ukali wa mzee, sio kama Sali hapa ati Sali anatuambia akuwa na pigia wakina mama kelele. Sisi ndio tunajua kelele ya mzee Moi ni nini. Tunaielewa. Kuna siku moja alipiga simu, najua zake zilikuwa za asubuhi saa 11. Mimi nilikuwa najua kwa sababu kulikuwa kitu nilikuwa nimefanya hiyo siku nyingine. Kajua hii simu iko na taabu. Nikamwambia mama, wewe chukua hiyo. Mimi najua wewe utakuwa sawa. Kamuliza ako wapi? Sema hayuko karibu. Baada ya dakika nyingine 5 simu ikalia tena. Mama akaniambia hiyo mimi sichukui. Nasema wazi, wacha nichukue. Ulikuwa wapi? Nilikuwa naoga. Nilikuwa najitayarisha. Wacha moto uwake. Simu ikapigwa chini, pa! Nikawachwa nimeshikilia namna hii. Kapigwa tena, mara ya 3. Baada ya dakika 10 tu, hiyo dakika 10. Mzee ni sore, nimesema ni sore. Nataka ufike hapa, alikuwa hapa Nakuru. Ufike hapa na uwe hapa mbele ya saa 1 kuisha. Sasa nasema jameni. Kini mimi nikajua mjinga peke yake ndiyo anajipeleka kwa moto. Nikaweka simu chini. Vile Sali alisema hapa karibu wiki 1, mimi nikapotea huko chini. Mimi nikasema mimi
Mimi sikaribi mpaka hii joto hii iishe. Lakini vile alikuwa mkali, hivyo hivyo tu akikusamehe alikuwa amekusamehe. Na akasahau na hiyo mambo ya jana inapita. That is what he was like. So I can truly say that I'm here to say kwa heri to a man I considered my father, my mentor, my teacher, and to say that truly we shall miss him. To the family, led by Raymond, Philip, Gideon, your sisters, your entire family, please accept my deepest condolence on my own behalf, and indeed on behalf of my entire family, whom we have shared many, many, many great things together over the years. We shall miss him, but the greatest gift that we can give him is to continue to emulate his life in the things that we do every day. May the Almighty God give this giant of Africa eternal rest and peace until we meet again. Asante ni sana. Tunaweza tukaketi kwa heshima. Na nitaomba tuendelee kuketi mpaka tuatangazie vile tutaweza kuondoka kwenye hema. Allow me, Your Excellency, to now invite Honorable Senator Gideon Moi to move a vote of thanks. Senator Karibu. Your Excellency, President Uhuru, please. His Excellency the President. Sorry. Nimesahau. Na sio kuzeeka lakini nimesahau. Vile mjuavyo mzee Moi alikuwa na project yake ya mwisho. Unajua ile investment ameweka hapa shule ya upili, university ambayo imesaidia watoto wengi sana. Mzee alikuwa ameanza kazi ya kuweka mjengo hapa wa hospitali, referral hospital. Referral hospital ambaye alikuwa anataka iwe referral hospital ya mahospitali yetu ya kimisheni. Na hiyo project ilikuta bado haikuwa ameikamilisha mbele ya Mwenyezi Mungu kumchukua. Na tumeongea na tumesema kama serikali tutasaidia. Na njia ya kusaidia, tumesema tutasaidiana pamoja na hawa ndugu zetu kuweka, kwa sababu mzee alikuwa pia vile tumesikia mtu ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya mazingara. So tumesema tutasaidiana tuweke installation hapa ya solar energy ya kugenerate steam. Na ile pesa ambayo itatoka kwa hiyo project iende kumaliza na kujenga hospitali ambayo mzee alianza. Si hiyo ni sawa?